Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Naomba mwambie. Endelea kumfikiria Bilali lakini usifikirie swala la kuondoka. Utafanya maamuzi kwa kile unachokiona kiko sawa. Mtukufu, kama nitaendelea kwa ndani ya hii nyumba, nitaendelea kumfikiria Bilali. Nitaongea kuhusu yeye na nitavuka hata mipaka kwenda kuonana naye. Leo hii nimewaita nyote hapa ili tusherehekee ile furaha ya mtoto wetu mtarajiwa ambaye nimewaambia. Ambaye aliletwa kutokana na dua za Kulsum. Subhanallah, subhanallah. Irne na de rok ve ma vekianu. Njia Panda, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.